ushauri ambao dada Esther alikuwa akimpa Neema, mdogo wake Neema, ili kumkuza kiroho, na nimeona niwaletee, huenda ikasaidia mtu, huenda ikawa unapitia katika hali hiyo na ushauri huo ukakusaidia pia na wewe. Hebu usikilize kwa makini, unaweza jifunza jambo kupitia neno hili, na kama unapitia changamoto kama hiyo ambayo mdogo wetu anapitia, pia wewe inaweza ikakusaidia. Usisite. Kama ushauri huo utakusaidia na ungependa kupata ushauri zaidi au kukua kiroho na unakosa mtu wa kuweza kukusaidia, wasiliana nami namba hii ya WhatsApp 0793144900 na nitakuunganisha na dada Esther, naye ataweza kukupa ushauri zaidi ili uweze kukua kiroho. Mungu akubariki sana. Unapoenda kusikiliza ushauri huu, unaweza ukakusaidia pia na wewe. Dada Neema, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Walumi, nadhani ni Walumi, pale ambapo imeandikwa kwamba walibadili matumizi ya asili yao, yaani mwanamke akajifanya mwanaume na mwanaume akajifanya mwanamke, na lilikuwa ni chukizo kwa Mungu. Wewe ni mdada ambaye inatakiwa uishi kama mdada, haipaswi uishi kama mkaka, inatakiwa uishi kama mdada. Mungu alivyokuweka kuwa mdada, basi uwe ni mdada ambaye siku ya siku Mungu atajivunia udada wako. Haitakiwi uishi kama mwanaume, unapaswa uishi kama mwanamke. Ni kweli kutoka mazingira kama hayo ni kazi sana, lakini hata hivyo ulivyo, si kwamba ulikuwa ni kwa siku moja ukajikuta wewe unapenda nguo za kiume, unapenda marafiki wanaume, unaishi kama tomtomgelo fulani. Si kwamba ilikuwa ni kwa siku moja, no. Ni kitu ambacho kilikuwa kimechukua ni muda mwingi sana, lakini pia penye kubadilika hapo, si kwamba ni kitu ambacho kitawezekana kwa siku moja. No matter unaweza ukajaribu leo ukasema kwamba mimi natamani kubadilika, nitoke kabisa hapa niwe mdada, yaani nivae kidada, nivae gauni mdada, tabia zile za kiume zile, tomboi wote mimi niachane nao, alafu marafiki zangu mimi wa kiume hawa ni watoe, kwa sababu ili uvuke hapo lazima hawa marafiki wa kiume uachane nao, kwa sababu hata kama mtavaa gauni lakini bado zile elementi za tomboi itakuwa zipo bado. Kwa hiyo tu jambo la msingi ni wewe tu kuamua kufanya uamuzi kwa moyo wa dhati kabisa kwamba mimi Neema nataka nibadilike. Sasa ikiwa wewe Neema unataka ubadilike, inatakiwa ufanye nini? Inatakiwa uamue kabisa kwa moyo wa dhati kutoka ndani kwamba mimi Neema nataka niwe mdada, mimi Neema nataka niishi kama mdada ambavyo Mungu aliniumba, natakiwa niishi hivyo. Alafu mimi Neema ni mdada ndio, lakini pia ndo nilikutumia hata kile kitabu kile cha Mithali 31 kuanzia 10 ile pale, mke mwema nani awezaye kumuona. Aya, tuweke sasa wanawake, tuseme basi mwanamke ni ile wanayesema aliyeolewa. Sisi bado hatujaolewa, ni wadada bado. Kwa hiyo tukiwa bado ni wadada, tunapaswa kuishi maisha
ambayo siku ya siku itakuwa ni maisha ambayo atatusapoti hata mbele tunakoenda. Of course jaribio la kubadilika si la siku moja. Ndio umefanya jitihada za kutaka kuacha, ulifanya siku 2 3 ukajikuta una back tena, unarudi tena ulikotokea. Haimaanishi kushindwa leo ukate tamaa kuona kwamba haiwezekani mimi kuendelea. No, inatakiwa kama umeshindwa leo, you supposed to, yani nitakiwa urudie tena, usiachie hapo, endelea mbele. Umeshindwa leo, jaribio umeshindwa, bado unasema Mungu, mimi hata kama nimeshindwa leo, mimi Neema nataka kuishi kama mdada. Mimi mwenyewe naona kabisa hizi tabia ni za kiume, na siku ya siku ni vitu ambavyo naweza nikatumia na lugha ngumu. Nimekuambia kabisa kwamba kwa sababu tabia kama hizo ndo zinazopelekeaga mtu siku ya siku anakuja kujikuta mtoto wa kike anakuja kuwa pengine unisamee sasa, ndio ile watu wanadumkiaga kwenye ushoga, kwenye usagaji, vitu kama hivyo. Lakini elementi nyingi zinaanzia huku chini. Ndio maana nimeanza mwanzoni kukuomba radhi kwamba nitatumia na lugha ngumu ambazo pengine zinaweza zikakuudhi, zisiwe nzuri. Lakini mwanzo wa watu kuharibika, mtu kuharibika, kuja kujikuta amefika kwenye tabia za kuwa tom girl, kuja kujikuta msagaji au ni shoga, ni misingi yake ndo tunapoanzia hapa. Ndio maana hapo umesema kwamba mimi nikiongea hata na jinsia, umesema kwamba mimi nikiongea hata na jinsia ya kike, basi huyo mtu nitamfanya wakunifulia, wakufanya nini? Yani unakuwa sasa ni kama wewe umekuwa mwanaume, yule amekuwa ni mwanamke. Lakini ni maisha ambayo ni maisha mabaya sana. Ni maisha mabaya. Ukiwa kama mdada hupaswi kuishi hivyo. Ukiwa kama mdada unapaswa kuishi kama mdada, sio mdada unaishi kama mkaka. Hapana. Kwa hiyo hapa uamuzi mkubwa, yani mwenye uwezo wa kutoka hapo, yani mtu wa kukutoa hapo sio mimi Esther. Mwenye uwezo wa kukutoa hapo ni wewe Esther. Mimi nina mchango wangu wa kukusaidia kutoka hapo, lakini mwenye uamuzi kabisa wa kuamua kutoka hapo ni wewe. Pale ambapo utasema kabisa kwamba mimi Neema, I will try, yani kama nimeshindwa leo nitarudia tena, nikishindwa kesho nitarudia tena, nikishindwa kesho kutwa nitarudia tena. Lakini inakuwepo ile dhamira ya ndani kabisa kwamba mimi Neema nataka kubadilika. Sitamani kuishi hivi nilivyo, natamani kubadilika. Na password kubwa ni yale makundi uliokuwa deal nayo sana, inatakiwa uescape nayo, utokepo hapo.